mtu mmoja nilipata kusikia, nilipata kusoma kuhusu habari yake, sijui kama ni jambo la ukweli ama sio jambo la ukweli. Alikuwa anaitwa Thomas Edison. Huyu mtu aliingia katika roho yake ya kwamba anaweza kupata kutengeneza his bulbs. Na kwa hivyo akaanza kujaribu, akajaribu mara ya kwanza akashindwa, akajaribu mara ya kumi akashindwa, akajaribu mara ya 100 akashindwa, akajaribu mara ya 500 akashindwa, akajaribu mara ya 900 akashindwa. Kijana mmoja akakuja kumfanya interview, akamuuliza Mr. Edison, huwezi pengine kuwa unasikia aibu kwa sababu umepata kushindwa? You are a complete failure. Akapata kuangalia yule kijana katika njia ya kumuonyesha ya kwamba wewe haujui vile ambavyo unavyosema. Akapata kumujibu na kupata kumwambia kwamba sijapata kuwa a failure, lakini nimetambua mara 900 njia ile ambao hii bulb haiwezi kufanya kazi. Kwa hivyo bado kuna njia nyingine. Bwana asifiwe sana. Si ya kwamba nimeshindwa, lakini nimepata kugundua ya kwamba mara 900 hili jambo haliwezi kufanywa katika hii njia. Na kwa hivyo akaendelea.